Nashukuru kwa wakati huu. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya kunena uchumbe ambao Mungu ameweka ndani mwangu. Wacha kwanza tushukuru. Tuchukue nafasi ya maombi kwa ajili ya kila ambacho Mungu ameandaa ndani yangu siku ya leo. Wacha tushukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru ni asante kwa ajili ya ufalme wako na utukufu wako. Tasama Baba, umeyatenda yaliyo mema juu ya maisha yetu. Umetulinda, umetupikania katika kila chambo. Tasama Baba, tumeishi kwa kulia, kunungunika, kuwa wenye hali ngumu kwa maana tumelikataa jina lako, tumekataa kuaminia. Lakini usiku mjana wa leo, jioni ya leo, ninaomba mfalme wacha Baba kaanze kutukuza mkono wako wa baraka na kutulinda. Kwa maana sisi ni watenda tambi, lakini mbele zako mfalme unatuwezesha katika kila njia na kutubariki. Naamini kuona Yesu Bwana, wacha Baba kasimame nami. Kila ambacho maandaa siku ya leo wacha kiwe na kikaweze kufika, kwa maana wewe ndiye mfalme. Ni katika jina la Yesu naomba atakuamini. Amen. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya mafunzo ya siku ya leo. Although tumekuwa na maswali mengi kutoka kwa vijana wakiwa wanauliza maswali kuhusu mambo ya ndoa. Kuna wengine tumejaribu kuelimisana na vijana wengi wakiuliza maswali akisema hata Solomoni alikuwa na wanawake wengi. Lakini licha tatizo ni moja. Solomoni wakati ambapo alipoomba hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Solomoni alipewa hekima. Baada ya kupewa hekima aliongezewa mali kubwa sana, na alikuwa na uwezo wa kumiliki hao wanawake. So nina chipu hilo swala ambalo Brian aliniuliza juzi, akasema unasema mimi niko na demu wawili na Solomoni alikuwa na demu wangapi, na alikuwa na wanawake wangapi. So Solomoni, licha Solomoni kuwa na hawa wanawake wengi, alikuwa na kibali, kwa maana Mwenyezi Mungu alimchalia rehema ya baraka, rehema ya mali, na akamchalia rehema ya hekima. So Solomoni alikuwa na hekima na alikuwa na uwezo wa kumiliki hawa wanawake wote na mali zake. Licha sasa hivi sisi Solomoni hawakuwa chinzizi sisi tulivyo wanadamu wa saizi. Solomoni hawakuwa chinzia ambavyo sisi tulivyo saizi. Kwa maana saizi unapata unafanya kazi unapewa shilingi 1000, unafanya kazi ya 15,000 monthly. Alafu 15,000 uko na mwanamke, uko na mipango sakando karibu 20, alafu unexpect kuwa maisha yako yatachange, maisha yako yatapatilika. Ndugu, kimbilia Yesu, mkimbilie Mungu, maana hapo ulipo uko katika njia ya upotofu. Maana utakuwa na case kwa kusema fulani alikuwa nao, lakini haujui wakati ambapo ule alikuwa nao alikuwa na baraka kani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So hope katika hayo machipu umenielewa kila ambacho najaribu kueleza, ili ukaelewe kuwa Mungu ni mwenye nguvu na ni Mungu mwenye ufalme. Na wakati ambapo sisi tunaendelea kuchukulia mzaa na kuonesha kuwa hatupo tayari, naye Mungu anaendelea kusonga mbali nasi, ndipo naona vijana tunahangaika. Tumekuwa katika hali ya kunungunika, hali ya kulia, shida siku, shida kila dakika, kwa maana hatusongi na hatuendi mahali popote. So kwa ajili ya hayo maswali ambayo nilikuwa nimeuliza, nilikuwa najibu kabla sijaingia katika mahubiri. So nachukua nafasi ya mahubiri kwa yote yule ambaye kwa karibu, naomba ukasikilize, kwa maana uchumbe huu Mungu ametuma ili nikaweze kufahamisha na ukapokee, kwa maana iwapo kuna roho ambayo imeponyoka, roho ambayo imepondeka, maumivu, hali ngumu, naamini kuwa siku ya leo naenda kupata uponyaji. Bwana apewe sifa. Nashukuru kwa ajili ya baraka za Mungu. Nashukuru kwa ajili ya utendaji wa baraka zake, kwa maana ametenda yaliyo mema juu yetu. Mungu ametupa mwelekeo. Mungu ametuelekeza katika njia inayofaa. Licha vijana tumekataa njia iliyo ya baraka, njia iliyo ya uhai, tumekimbilia njia ambayo inatuangamiza katika maisha yetu. Kwa maana wengi tunakimbilia katika njia ambayo tunazama ndani ya shimo.
tunakimbilia njia ambayo halina mwelekeo. Tumekuwa wenye shida kubwa sana. Maana laana ya kwanza tunayoipata katika maisha tunayaishi, kwa maana tunapuuza mambo ya wasasi wetu, tunapuuza mambo ya wakubwa wetu, tunapuuza mambo ya viongozi wetu, tunapochipika kifua na kujiona sisi tuko sawa, na tunapopata laana inatuangaisha katika maisha mbeleni. So naamini kuwa wakati ambapo tutakapomtumaini Mungu, atatenda kila chambo ndani ya maisha yetu. Na atatenda chambo ndani ya maisha yetu na tutakuwa salama. Nashukuru kwa nafasi hiyo. Kwa yote ambaye amenipa sikio, wacha Mungu akatende chambo ndani ya maisha yako, wacha Mungu akafungue njia zako, wacha Mungu akakuelekeze, kwa maana sisi wanadamu hatuna nguvu ya kuchielekeza pasipo nguvu za Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu hatuna nguvu za kwenda mahali pasipo baraka ya Mwenyezi Mungu. So pale ambapo ulipo, chipe moyo ukiendelea kumtumainia, naye ataendelea kukuongoza na kukupa utulivu ndani ya moyo wako. Licha tamaa za moyo, tamaa ya macho imekuwa wazi. Tumeona kila mahali unapoingia katika milango za kanisa, tunapata paka watumishi wa Mungu siku hizi wanahubiri kuhusu ndoa. Yani ni wimbo ndoa, ndoa, ndoa. Lakini licha ndoa si ya kuhubiriwa, ndoa si ya kueleseka, kwa maana ndoa kutoka hapa awali ama kutoka samani, hata Yesu Kristo alipokuwa duniani hakuongelea kuhusu ndoa. Alifunza watu neno. Na unajua wakati ambapo watu wamefunzwa neno na wamejua neno la Mungu, watamtambua Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwambia kuwa akae hivi na hivi kuhusu ndoa, mambo ya nyumba yake, chinzi ambavyo anafaa kukaa, licha shetani amekuja kundua kuwa ndani ya ndoa kuna baraka. Kwa maana wakati ambapo shetani alijua ndoa iko na baraka, wakati ambapo Yesu Kristo alisaliwa katika nyumba ya Yusufu, ndipo shetani akaona kuwa ndoa iko na baraka, Mungu anaweza bariki ndoa. So shetani anakuwa na ananyemelea ndoa ili aifanye iwe ndoa ambayo haina maana. Anachokora ndoa ili mafanikio yake awateke nyara. Shetani anateka nyara kupitia ndoa, kwa maana wakati ambapo anatupika vita kwenye ndoa. Wengi tunapokuwa katika uokofu, unapofika kwenye nyumba yako, uko na mko kwa na familia, licha mnakuwa katika hali ya kukombana, simu labda kuchelewa, mnakuwa hali ya kukombana, hautakuwa na time ya kushukuru Mungu wala hautakuwa na time ya kuomba, kwa maana shetani amekomboa na kuchenga matabau mahali hapo. Anawanyanyasa kwa kutumia katika hali ambayo hamuelewi nyinyi wenyewe, ila anawafanya ili mchokorane, msumbuane, mpikane, ili yeye achukue hiyo nafasi ili angaishe familia yenu, ili achukue hiyo nafasi ili angaishe watoto wenu, ili achukue hiyo nafasi ili aangamishe jamii yako yote. Bwana apewe sifa. So mambo ya ndoa, hata tuhubiri kuhusu ndoa, hakuna uchenzi wote ambao utaleta katikati ya ndoa, ila watu tuwafunze neno ili wanapojua neno watamjua Mungu, na wanapomjua Mungu watakuwa na Ukristo ambao umekomaa ndani ya mioyo yao, na watakuwa katika hali ya kuchelewa na kujua kuwa hapa tunapoelekea ni pale basuri na hapa tunapoelekea ni pale pabaya. Kwa maana hata wanapoambia mwenzao kuwa mke nafaa umfanyie hii na hii, mpelekee surprise, kesha anapokosa surprise mke wake atamkeuka na kuwa kisirani kwake. Lakini ile unapomfunza neno na mke wako mfunze neno, wote watamtambua Mwenyezi Mungu. Wanapomtambua Mwenyezi Mungu, ndoa yao itakuwa salama. Licha tumekuwa katika hali ya kutafuta baraka ya nyota, lakini ukiangalia nyota na Mungu ni tofauti. Kwa maana unapopokea nyota hauna Mungu, lakini unapopokea Mungu uko na kila kitu. Bwana apewe sifa. Kwa maana nyota inaisha, nyota inapotea, lakini unapopokea Mungu hapotei wala haishi. Kumaanisha Mungu ni wa milele na Mungu ni wa amani na baraka. So tusiwe katika hali ya mafunzo ya samani. Kwa maana ukiangalia tumekuwa katika hali ya kukemea tu mapepo, kutoa mapepo, yani imekuwa sasa ni mzaa. Najua hata Mwenyezi Mungu hapendi watu walio na mzaa katika maisha yake. Hapendi watu walio na mzaa katika njia zake. Kwa maana tumefika mahali imekuwa mzaa, mafunzo ya uongo, mafunzo ambayo haielekezi mtu kwenda mahali, mafunzo ambayo yanapoteza watu wengi, wameweka ndani ya mioyo sao, lakini ni wapotofu, kwa maana wanatenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
tumekuwa katika hali ya kupokea nyota. Lakini ukiangalia nyota, kwa maana wakati ambapo nyota ilionekana, wakati ambapo Yesu amesaliwa nyota ilionekana. Mama chusi waliona na uchumbo ulifahamika, alafu kiongozi aliposikia akatumana, akasema watoto waoe chini ya umri wa miezi miwili. Lakini kwa baraka ya Mungu alikuwa amemwambia Yusufu, walitoka mahali hapo akasonga pahali pengine, ili walipofika mahali hapo hawakumfikia Yesu Kristo. So nyota inaonekana. Ndio maana wachawi wamekuwa katika hali, katika njia rahisi sana ya kutumaliza. Kwa maana wanaona, nyota inaonekana. Lakini unapokuwa na Mungu, mchawi anakuokopa. Unapokuwa na Mungu, maana roho yake itakuwa imenyoka na roho yake itakuwa imebarikiwa. Hakutakuwa na yeyote atakaye kupinga wala yeyote atakaye kupika vita. Lakini unapokuwa na nyota, nyota unaweza amka asipu imenyanganywa nyota yako. Kwa sababu nyota inakimbilia mikononi mwa hawa watu wabaya. Nyota inakimbilia mikononi mwa hawa wachawi. Kwa maana wanaona nyota mapema. Kabla ya wewe kumfahamu, watakuwa washaona nyota yako mapema. Lakini unapokuwa na Ukristo, unapokuwa unamtambua Mungu, unapokuwa unamtumikia Mungu, na umefunzwa neno, umemjua Mungu, nayo utakuwa katika hali nzuri na utakuwa katika hali ya baraka. So naombeni nyinyi wote katika uaminifu, naombea nyote katika maisha tulio nayo sasa hivi. Ni maisha ambayo yamefika mahali hayana mwelekeo. Tumeanza kuchikomblenia sisi wenyewe kwa wenyewe. Tumeanza kupuuza na kuona kuwa hata hakuna Mungu. Kwa maana tunapotea na tunaendelea kuangamia. Bwana apewe sifa. Vifo zimekuwa kila mahali. Watu wanakufa asubuhi, mchana, usiku. Kwa maana tunasema kuwa Mungu hayupo. Ingekuwa Mungu yupo, mbona yule hangekufa? Ingekuwa Mungu yupo, mbona yule amekufa? Ingekuwa Mungu yupo, mbona yule amepata shida? Licha tatizo ni moja. Ni sisi tunapuuza yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuongoza nayo, tunafanya kinyume na jina lake. Tunapopata mzipa, tunakuwa katika hali ya kusema kuwa Mungu hatendi yaliyo mema ndani yetu. Lakini Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa nguvu, na Mungu anaweza kila chambo. Ila kuna mwelekeo. Wengi vijana wengi tunapoteza maisha yetu kupitia njia mingi sana. Kwa maana wakati ambapo unachipea nafasi kwa kuchingiza katika mapenzi, unapata kuwa huyu ni mke wa mtu, wewe umeenda kule umemfuata hati nyumbani mwake. Huyo ni kahaba. So wakati ambapo unafika nyumbani mwake ukiwawa, hiyo ni Mungu amehusika katika kifo chako, ama ni wewe umechingiza katika kifo katika upumbavu wako na uchinga wako. Unapoingia katika maisha ya watoto wa shule, watoto wadogo, wewe kama kijana mzuri ndio tunakupenda, lakini umechingiza katika mapenzi ya watoto, unaharibu watoto wa shule, unexpect nini? Wakuchekee, wakufurahie, wakuambie ni mzuri, chumungu anakupenda. Licha unafanya kinyume, lakini unataka upakwe mafuta ukisema wewe ni mzuri, wa kuite mzuri wakati ambapo unayatenda mabaya. Unataka uitwe mzuri wakati ambapo unatenda mabaya. Tumekuwa katika hali ambayo haieleweki. Kila mmoja anataka aitwe mzuri. Kila mtu anataka kujiona mzuri. Anapoelezwa wala kupewa mwelekeo, anaona kuwa mwenye anampea mwelekeo ni mbaya. Anapoona kuwa anapewa maelekezo na mwenzake, anaona mwenzake ni mbaya, hana akili. Lakini licha upumbavu tumekuwa wengi. Wenye kupuuza tumekuwa wengi. Wachinga tumekuwa wengi. Naye Mungu hataki watu walio na mzaa ndani ya maisha. Mungu hataki yeyote ambaye ako na mzaa. Kwa maana unapokuwa serious katika maisha yako, naye Mungu anakuelekeza na anakupea mwelekeo, na maisha yako yanakuwa katika hali nzuri. Bwana apewe sifa. Kwa maana tumekuwa wenye kunungunika, tumekuwa wenye kulia, tumekuwa wenye kusema mbona mimi nikapitia haya? Mbona mimi nipitie shida kama hii? Mbona mimi? Lakini hakuna siku ambayo umenyenyekea na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakuna siku ambayo umenyenyekea na kupika koti lako na kusema Mungu inuliwe. Hamna siku ambayo umetoa sadaka yako kwa ajili ya baraka. Hakuna siku ambayo umesaidia mayatima wala kusaidia watoto ambao hawachiezi katika hali. Wewe kasi yako unapopata saa kwako ni kusikula na kusitumikia katika starehe zako na furaha yako. Lakini wakati ambapo umelemewa ndio na
inaleta mzigo katika marafiki zako. Ndio unaanza kuchukia marafiki unasema hawakusaidii. Lakini wakati ulikuwa katika hali ya kujisaidia, ulikataa kujisaidia na kutumika katika hali ya uofu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, kuwakosea marafiki, kuwakosea majirani, kuwakosea watu wa nyumbani kwa sababu umefanikiwa, lakini wakati ambapo umekosa unakuwa mzigo. Naanza kulia kusema hata usaidii paka nyumbani mwenu. Unasema watu wa nyumbani wabaya, unaekea watu wa nyumbani uchawi, unaekea marafiki mambo makubwa makubwa, unaekea marafiki uchawi, unaongea vibaya, unasema hawakusaidii. Lakini wakati uko katika hali ya kujisaidia mwenyewe, ulichinyima. Ulichinyima kwa kusaidia. Ukachipea furaha ya raha, kwa maana raha ya dunia haishi. Ila wewe mwenyewe ndio utakayeiondoa katika raha na umpende Mungu. Na unaposema kuwa utakuwa katika raha, utakuwa katika raha hati maisha yako, hati uzeeni mwako. Ndio maana unapata siku hizi vijana hatufiki hata 40 years. Vijana hatufiki hata 35 years. Vijana wengi tunaangamia. Vijana wengi tunaangamia kwa maana hatuna kitu ambaye inaitwa mipangilio. Hakuna mpangilio wote. Wakati ambapo rafiki yako anapokuja kwako na kuambia twende pale fulani, pora umesikia ni pale kuna muziki, kuna pombe, basi wewe unafaa vizuri mnatoka. Lakini licha haujajua barabara itakuwa vipi, haujachipanga, haujachitayarisha ndani ya moyo wako, haujafanya maombi yote, wewe uko tu. So Mwenyezi Mungu anasema wapumbafu wote hawataishi katika injili yake. Wachinga wote hawataishi katika injili yake. Tutaisha. Ndio maana napata tunapika serikali siasa. Tunapika serikali siasa kwa maana tumekataa wokovu na kuchukia watumishi wa Mungu, kuchukia na manabii wa ukweli na kuwakubali manabii wa uongo. Kwa maana hata maandiko yanasema kuwa mtawakubali manabii wa uongo na kuwakubalia wakaweze kuhubiri maneno yaliyo uongo ili muendelee kujaa mahali hapo na kujifanya kuwa mnasikiliza lakini mnatenda kinyume na Mungu. Yaani washirikina lakini mmechaa mahali, mko watu mahali kama watu 2000 mkiwa mnatukuza Mungu lakini mnatukuza Mungu ambaye si wa haki. Kwa maana nyota ni ya kujitengenezea. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni nyota ya kujitengenezea sanamu. Mnachitia na nguvu na nyota ya kujitengenezea sanamu. Na nyota ya sanamu ndiyo ambayo mnaabudu kwa kunyenyekea na kuisifu na kusema kuwa wakati ambapo nilipopokea nyota nimeinuka. Umeinuka lakini ni muda mfupi ndugu yangu. Umeinuka lakini ni muda mfupi dada yangu. Hautaenda pahali popote kwa maana Mungu amekuangalia na anakuona kuwa hapana popote ambapo unaelekea. Mpumbavu utahangaika kisho utapotea. Mpumbavu utahangaika kisho utaaga. Mpumbavu utahangaika kisho utakufa ukiwa mdogo. Lakini ondoka katika maisha ya kupewa utajiri wa nyota. Ondoka katika maisha ya kupewa utajiri wowote ambao unapita katika mikono ya sanamu. Pokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu uwe maskini, uwe tajiri utaishi. Kwa Mwenyezi Mungu uwe hauna, uwe uko nacho utaishi. Kwa Mwenyezi Mungu uwe wa haya maskini, hauna lolote, hauna chochote, lakini naye Mungu atakulinda, atakuondolea makonjwa na atalinda hata paka familia yenu, ataondolea makonjwa, ataondolea karama kubwa kubwa ndani ya familia yenu ili upate nayo furaha ya kuishi. Bwana apewe sifa. Kwa maana sio lazima uwe na hela, sio lazima uwe na pesa, kwa maana pesa si kila kitu. Kwa wengi wanaosema pesa ni kila kitu tunakosea. Kwa maana kuna pala ambapo pesa inaweza saidia na kuna pala ambapo pesa haitakusaidia ndugu yangu. Kwa maana kuna makonjo ambayo itapita unyenyekee ndani ya unyenyekee kwa matabau. Kuna makonjo ambayo itapita unyenyekee kwa matabau utoe sadaka. Kuna makonjo ambayo itapita unyenyekee mbele ya Mungu ili akuponye. Kuna makonjo ambayo utanyenyekea ili upate uponyaji. Lakini hata uwe na pesa, hata uwe na hela, hata uwe na mapesa haina gani, hautapata mafanikio katika hayo ambayo yamekukomba. Hutapata faida kwa haya ambayo yamekupata. Kumaanisha pesa si kila kitu, ila baraka ya Mungu ndio kila kitu, ila Mwenyezi Mungu ndiye wa baraka. Naamini kuwa tunapomtumainia Mungu maisha yetu yatakuwa katika mabadiliko makubwa sana, na hakuna siku tutalia, hakuna siku tutalala njaa. Kwa maana ukiangalia katika kitabu cha Mathayo,
Nacho maandiko ni mafumbo yamefumbwa ili yeyote anayesoma akiwa katika Ukristo, akiwa katika wokovu, akiwa amekombolewa ataelewa kila ambacho kimeandikwa. Lakini yeyote ambaye hachafunguliwa wala hachapokea Ukristo, hachafunguliwa roho yake, hachakuwa serious na Mwenyezi Mungu, hata anaposoma ni kana soma kaseti, hataelewa chochote wala hatafahamu chochote. Ila atasoma Biblia, anapomuuliza anasoma Biblia atakwambia anasoma Biblia. Lakini haelewi chochote. Ndipo anapoingia katika madhabahu ya uongo anahubiriwa uongo na anakubali. Ndipo anapoingia katika njia za manabii wa uongo anaelezwa uongo na anakubali. Anatoa sadaka ya uongo anakubali. Anatoa sadaka ya kudanganywa anakubali. Kwa maana roho yake imepepa uoka peke yake. Anahofia kila dakika. Anapoambiwa fanya hii na hii anafanya ili aone at least, kwa maana anahofia kila dakika. Shetani anapokomboa moyo wako, shetani anapokomboa na kutumikia, anakuweka uoka ndani ya moyo wako ili hakuna hata siku moja utakapojiona kuwa uko sawa, unatembea ukishuku, unatembea ukishitarau, unatembea ukisema hey bana, heri afadhali wale, afadhali ile familia, afadhali ile familia. Story yako ni kusifu familia singine, lakini licho na kisahau pia wewe ni mwenye familia. Licho na kisahau kuwa pia unatoka mahali, wewe unatarau hati nyumbani kwenu. Kwa maana naona afadhali kule kwa sababu wako na kitu kuliko kwenu hamna chochote. Lakini kumbuka hapo nyumbani mwenu hamna chochote, lakini mnamtukusa Mwenyezi Mungu naye amewabariki na kuwalinda katika hali nzuri. Amewalinda na kuwapikania katika kila chambo. Maisha yenu yanakuwa step by step na mna move. Maisha yenu yanakuwa step by step na mnaendelea. Lakini nilicho napata wale ambao wamepokea utajiri katika nyota ya uongo, wamefaidika, wametajirika, lakini shida wanaumia na mali yao. Wengi wamenieleza kuwa tutafanya aje ili tuendelee, tutafanya aje ili tujidondoe katika hii shida. Nikawaambia shida hiyo kuchiondoa, ndugu yangu, ni kunyenyekea, ni kuachana vitu za ulimwengu, ni kukubali jina la Mwenyezi Mungu lenye baraka na wokovu, ni kukubali jina la Mwenyezi Mungu lenye nguvu na utukufu na ufalme. Mungu anatenda haki hapa kwa yeyote. Mungu anawatendea walio wema, anawatendea wanaomkimbilia, anawatendea wanaomfuata katika njia ya haki. Anawakataa wanaompuuza na kumkataa. Anawakataa wapumbavu wachinga. Anawaangaisha katika kila njia ambayo wamechiandaa ili wakaweze kusimama, lakini hawatasimama, kwa maana Mungu ni wa baraka na hata kubali yeyote ambaye ako na msaha ndani ya maisha yake. Tumekuwa katika hali ngumu ya maisha, kila mmoja analia, lakini hakuna ugumu hapa duniani pasipo sisi ndio wagumu. Hakuna maisha magumu hapa duniani, sisi ndio wagumu. Tunakataa yaliyo mema, tunakubali yaliyo mabaya. Tunasifia sana yaliyo mabaya. Tunawasifu sana wanaotenda mabaya, kwa maana tumewapa nafasi. Ndugu yangu, kuna madhabahu na kuna sadaka. Sadaka ina nguvu zake, madhabahu ina nguvu zake. Iwapo kuwa umekemea katika sadaka, umekemea katika madhabahu, ndugu yangu, na hauna mwelekeo, hauna nguvu, hauna baraka, hauchamtumainia Mungu, licha hapo hivyo katika sadaka zako zitakuwa zinatenda kinyume ndani ya familia yako. Naamini kuwa Mungu anaenda kutenda na Mungu anaenda kutuinua iwapo tutaendelea kusimama na kumpikania. Tuchipe moyo, tuchipe nguvu, kwa maana tusiendelee kuwategemea na kudanganya. Unapoona mtumishi wa Mungu anakuelekeza katika njia isiyofaa, chipe break. Chikubali, nyenyekea, naye Mungu atakupea mwelekeo na atakuongoza katika manabii wa ukweli. Unapomkubali Mungu atakuelekeza katika watumishi wake wa ukweli. Kwa maana hapa duniani wengi wamejitengenezea. Wengi wamejitengenezea unapii wao wenyewe. Wengi wamejitengenezea unapii wao wenyewe kwa wenyewe ili wakaweze kuwanyanyasa watu wa Mungu. Walikataa Mungu kitambo zamani, wanakudanganya ni Mungu, kumbe ni wao. Ni kwa jina lake, lakini ni kwa jina lao. Naamini kuwa katika ufalme wa Mungu unataka tu uaminifu, inataka kuchipea moyo, chipe nguvu,
nyenyekea mbele ya Mungu na atakupa mwelekezo na atakuongoza katika jina lake, na amini kuwa atakuwezesha katika kila jambo. Ni kwa baraka zake na amini kuwa anaweza. Kwa hayo mafunzo yote ambayo yuko mahali hapo unapoyasikia, Mungu atakukuza mkono wako baraka katika jina la Yesu, na amini hata. Amen.